Mambo vipi chairman? Uko vipi? Angalia huyu mtu. Tulikupea rent, usikuwa hapa tena. Umetoka kwako? Umetoka kwa nyumba yako? Ndio nimetoka kwangu. Yeah. Ni bedroom ngapi? Actually kwa bed sitter. Bed sitter. Side Okay, sasa utaomba tena, si ndio? Leo hujakuja kuomba fare. Umekuja tu kupraise kwa launch ya gospel, si ndio? Na pia uniombe. Haya, kuomba nitanipigia simu. Haya, sawa. Sasa toka kwa show yangu. Mambo vipi chairman? Chairman nako salama. Na kuona tu ndo IP ndo msanii wa mwisho kuingia tu. Mbona umeingia vile? Kwa sababu mimi ni chairman. Chairman anaingia wa mwisho. Unajua chairman hawezi ingia wa kwanza. Chairman anaingia wa mwisho. Sio kama nimekosea. Unajua kuna sababu Mungu alisema mimi ni chairman. Sasa chairman you come last. Yes. Na pia chairman tukiangalia pale last week, few days ago, yule adui wako mkubwa Eric Omondi aliweka demonstration pale parliament. What can you say about that? No, Eric Omondi anatafuta clout. Comedians wanapitia shida sana Kenya. Wengine wanajinyonga, hamjaisikia msanii amejinyonga. Lakini watu wa comedy wanajinyonga wengi, maakta wanajinyonga. Hatuoni kama Eric Omondi anaenda kuwasaidia. Eric Omondi anataka kusaidia wale watu ambao wanamshinda. Eric Omondi anataka kuwa msanii, si hata tu wimbo, ndiye apiganie haki za kazi yake. Anapigania haki zenye si ya kazi yake. Sisi tuko na tunajiweza, sisi tuna uwezo wa kujipigania haki zetu. Eric Omondi alijai muita atupiganie haki zetu. Yeye anatafuta tu clout. Na kwa kutumia wasanii. Wasanii sisi tuko sawa. Tunaongea na serikali. Eric Omondi aachane na sisi. Yes. Unaona ni kama amekosa kazi hivi, si mcheshi siku hizi. Eric Omondi ameacha kuchekesha watu, anataka kufanya kazi ya kupigania wasanii. Na wasanii wanaweza jipigania wenyewe. Tumejipigania, sisi tunajua kufanya demonstration kumshinda. Sasa Eric Omondi atafute kazi ya kufanya ama apiganie comedians. Na hata siku hizi Eric Omondi ana kichekesho. Wewe niambie kichekesho moja ushaona Eric Omondi ako nayo? Hamna. Ameachia akina Mlamwa, akina Butita, kuna huyu msichana mwingine Mluya ametoa wimbo ya Valentine. Sasa hao ndio comedians. Eric Omondi sasa hii hata si comedian, si musician. Ni nani Eric Omondi? Eric Omondi ni nani by the way? Eric Omondi ni nani? Hatujui comedy gani? Alichekesha lini mwisho? Eric Omondi ni nani Kenya? Eric Omondi ni noise maker, ni mtu ambaye hana kazi, ni afai kupatiwa hata airtime. Sijui kwa nini mnamsikilizanga. Lakini anasema tunaona juzi pia akipost kwenye private jet yake, anasema kwamba ana private jet. Pengine unaweza comment nini kuhusiana na Eric Omondi mwenyewe alitoka akawaambia aliwadanganya wa Kenya kwamba ako na nyumba Karen, alikuwa ameweka ya Airbnb. Akafikiri Ringtone wanatoshana. Mpaka akakuja kuconfirm pia mimi niko na Airbnb, akapata misizi ni kujenga, tunajenga na manyumba zingine mingi. So Eric Omondi hatuko level moja. Eric Omondi ni mtu ambaye naweza sema alipoteza vision, hana maono. Mimi niko na maono. Wasanii unaona kama size 8 ni mkubwa sana kwa Eric Omondi, ndio tumekuja kumsupport. Sasa Eric Omondi msimpatiange airtime, mnamjenga. Eric Omondi acha baki mahali yako. Unajua Eric Omondi yako popular Tanzania. Eric Omondi hayuko popular Kenya. Wa Tanzania tuko sababu hata ukiangalia nyimbo na post, nimeona jana amenitag eti anaenda Sudan. Ile wimbo anacheza si ya Mkenya na amekuwa Kenya akifanya maandamano ya Wakenya. Sijui kama tunaona. Yaani unapost nyimbo kwa video zako za watu wa nje na unapigania Wakenya. Yaani inakuwa ni standard mara mbili. Kwa kizungu inaitwa hiyo standard mbili. Bas, hiyo standard mara mbili. Juzi ulikuwa unasema ati umeishiwa. Ni kweli umeishiwa ama ulikuwa unataka crowd fulani hivi? Mimi nilisema wapi nimeishiwa? Kwa video. Nilikuwa nimeishiwa lakini sasa hivi niko sawa. Nilikuwa juzi kweli nilikuwa nimeishiwa, hata sikuwa na fare. Lakini gari zilikuwa parking. Okay, nini ilifanyika ndio ukaamua ufanye hiyo kipindi? Hiyo? Unajua tangu Robert Alaya nigonge rungu kwa kichwa. Wakati mwingine nasahau, wakati mwingine naruka kwa kichwa. Sasa siku hiyo sijui kama sikumbuki kama nikisema mimi sikusema. Sidhani kama mimi nilisema nimesota. Because mimi sijasota. Mimi niko sawa. Nimekuja na gari kali hapo nje, nimebarikiwa, niko sawa. Mimi wacha niseme Robert Alaya alinipiga rungu ikanifanya kichwa yangu si nzuri wakati mwingine. So hiyo siku ni kama siku vizuri. Chairman, na hili swali, hivi majuzi mko wa Bahati ametoa wimbo unaitwa Baba. Sijui kama umeusikiza huo wimbo. Mimi wacha nikwambie, unataka kuambia Diana B kwamba
tunamngoja sana. Sisi tuko hapa tunaongojea azae wasichana. Miaka itaenda sana. Yeye ndiye atakuwa analia hii town akisema vijana wa baba wamechukua watoto wake. Kwa sababu yeye anapotosha watoto wa primary. Can you imagine wewe ni mwimbaji unapotosha watoto wa primary school? Kwa sababu watoto wa primary school, wa baba hakuna Kenya, wa baba ni sisi. Wa baba ni Bahati, wa baba ni Willy Paul. Sasa wale watoto wa primary ndio wanapotoshwa. So ni wrong sana Diana Marua kuweza kuimba nyimbo nasema amekuja na wababa. Mimi alafu sitaki kumblame Diana B. Nataka kublame Bahati. Kwa sababu Bahati ni kama hana talent. Angekuwa na talent angemwandikia wimbo juu ni bibi yake. So nataka kuambia Bahati tafuta songwriter. Ili kwa sababu niko sure na ninajua Diana B hakuwa anataka kuwa mwimbaji. Bahati ndiye alimwambia amfanye mwimbaji. Sasa wakati nataka kuaddress Bahati. Bahati wakati uliamua kufanya bibi yako mwimbaji. Juu bibi yako Kenya Diana B ako nayo ni confidence. Umenielewa? Ako tu na confidence na anaongea kwa sauti ile tu ya kawaida ya kupika chakula. So wakati Bahati aliamua kufanya bibi yake mwimbaji, angetafuta vijana wengi hapa nje wanajua kuandika nyimbo wamwandikie. Hiyo nyimbo ya kusema sijui wanatafuta wa baba ni nyimbo ambayo hata tufai kwetu tunaiongelea. Hapana, hatutafuti wa baba. Tunatafuta mbaba mmoja ambaye anaitwa Mungu wetu ako mbinguni. Hivyo tu. Okay, Ringtone anataka question. Kuna msichana mmoja ametokelezea kwa mtandao. Anasema ni crush wako. Je, umeoa ama umepata mwanamke mzuri ama bado atume kwa DM? Anaitwa nani? Mwanadada mwingine hapo. Mimi ma crush niko na wengi. Wacha nikwambie yule mtu ako na crushes wengi Kenya ni mimi. I'm have too many crushes in Kenya. Yes. Mambo yako na Justina Syokau imefikia wapi? Nini? Justina Syokau. Eti nani? Justina. Mimi sijamsikia Justina, nasikia hiyo jina. Watu wananiambia Mweje. Mimi najua Justina ama Justina? Justina. Basi mimi sijamsikia Justina. Na nimesikia lakini nataka kusema hivi. Kuna competition kubwa sana, watu wanang'ang'ana sana kwa DM zangu na inbox, wanataka kuolewa na mimi. So kama huyo Justina ni baadhi ya wale wasichana ambao wamekosa kazi, wanatafuta mwanaume ako na pesa kama mimi ndio nikue maisha yao ya mbele. Nataka nikumwambia Mungu alimuumba na uwezo kama Ringtone, ang'ang'ane kama Yeye. Si lazima aolewe na Ringtone ndio afaulu. Anaweza ngafaulu mwenyewe. Chairman, tunaona wasanii wengi wameingia kwa politics, they are vying for political seats. Sijui kama wewe una mpango wote wa kuingia kwa siasa this time round? Sijaamua, nikiamua nitawaita. Kwa saa hii sijasema kama niko kwa siasa. Lakini unajua sasa mimi niko na jina kubwa na niko na anointing mingi sana. Nikaamua kusimama nitashinda. Sasa ndio najiuliza kutakuwaje, lakini sijaamua. Anointing niko na mingi. Mkiniona venye mmenifuata mkiwa wengi. Hii hamjafuata Royco, hamjafuata mafuta ya cowboy. Mmefuata anointing ya Mungu, nimewavuta. Ringtone, tunaona rafiki yako amepotea Jimmy Gate. Unaweza tuambia amepotelea wapi? Unajua sasa sometimes kuna nyimbo unaimba kwa dunia na zinakugeukia. For example, ukisema muhadhara, Jimmy Gate alipata muhadhara kampoteza. So Jimmy Gate mpaka siku ile ataamua achane na muhadhara, arudi kwa Mungu basi. Jimmy Gate achana na mihadhara wa mama, unajua. So wewe rudi tu kwa Yesu. Ringtone, juzi actually ni jana, Bahati amemzawadia mkewe gari mpya. Wewe umeona hiyo gari kweli? Nimeona kwa mtandao lakini najiuliza wanapaki wapi. Kwa sababu banana hizo magari kwani wanafungua showroom. Unajua si kuje Runda, mahali ploti ni nusu eka. So mimi nafurahia sana Bahati anajaribu sana. Kama kuna kijana ambaye anajaribu sana ni Bahati, lakini anafanya the wrong investment. Magari ya kwenda wapi? Mimi jirani yangu, nataka niseme hivi, jirani yangu pale Runda ni SK Macharia mwenye Citizen TV. Na nikiangalia zile magari ambazo tunabishana mimi na yeye, SK Macharia yako na Range Rover ya Vogue na kuna Range Rover Sport. Na kijana yake anaendesha Porsche Cayenne na juzi bibi yake akamnunulia Vogue. Na hao ni billionaires. Sasa hawa vijana wadogo magari ukipaki wapi? Compound, atuoneshe compound mahali zipo. Hatutaki tuoneshwe gari imepakiwa kwa hoteli. Fanya hivi, next time ukizawadi bibi yako gari, paki kwako nyumbani, tuoneshe gari. Nyumba ile nilipea bibi yangu hii. Gari hapa chini, hivyo tutaamini. Ringtone, una magari mangapi? Mimi niko na mingi, hata sometimes nashindwa kuhesabu. Hata ukiniuliza manamba plate za gari yangu ni ngumu. Niko na gari mingi sana.
Hata zingine ziko kwa police station, magari ziko nyingi. Mimi niko na compound ya magari kama 70 to 100. Uliza wasanii watakwambia, wanakujanga kwangu, wanapark wao na wale wamekuja na wao. Okay, Ringtone, your message to size 8. Size 8 tunajua sasa yeye hatahitaji message. Size 8 ni mtu ambaye ameamua na kumtumikia Mungu. Tunamwambia mama, endelea kuzaa watoto na uendelee kutumikia Mungu. Najua size 8 saa hii hata ni venye tu DJ Mo yuko karibu. DJ Mo nilikuwa nimemwambia juzi. Juu nimeona size 8 anazaa watoto warembo. Size DJ Mo angemzalisha watoto kama 10. Juu hiyo ndio hiyo mbegu ifuatane vizuri. Alafu Ringtone, pengine kuna collab ambayo umefanya na size 8 kwa hii album anatoa? Mimi sijafanya collab. Size 8 alikuwa anafanya na mastar na mimi ni upcoming, so Size 8 hakuwa anataka upcoming kwa collab kwa album yake. Ringtone, there's a time Willy Paul put up a poster, alikuwa anasema he wanted to vie as an MP in Mathare. So sijui, what do you think of Willy Paul as a leader? Willy Paul afadhali asimame kiti cha women rep. Willy Paul ni kiongozi mzuri sana wa Maslay Queen. Willy Paul hawezi ongoza chochote, anaweza ongoza Maslay Queen. Kwa sababu nawaonanga kila siku nikiona Willy Paul na msichana yellow kwa gari mpya. Kila siku Willy Paul tunakutana sana, ni kijana rafiki yangu sana. Lakini warembo na unanga Willy Paul na change venye una change toothpick. Okay, Ringtone, what do we expect in this year from you? Mimi kazi nyingi, kutumikia Mungu, nataka watu wengi waokoke. Unajua kama wasanii wa Mungu kazi yetu ni kufanya watu waokoke, si kuongeza followers ama hata nyimba tusai kutoa sana. Kama unatoa nyimba zifanyi watu waokoke, hata hufai kutoa. So nataka kufanya missions mingi sana this year. Nataka mwaka ukiisha niseme Ringtone alifanya missions ambazo zilifanya vijana 1,100, 200,000, milioni 1 wakaokoka. Kwa sababu mimi nimetoka mbali, kutoka kuwa chokora, kutupwa na mama, baba hujalewa. Unajua mimi sometimes nafikiri nimetoka kwa familia ya kitajiri, lakini nimekuwa chokora. Kufika hapa mbali nimefika ni Mungu. Naomba tu Mungu aweze kunisaidia niweze kunyenyekea venye ninanyenyekea. Actually the most humbled musician Kenya ni mimi. Yaani mtu ambaye ananyenyekea, anaheshimu watu, anaheshimu Mungu ni mimi. Hata mkiangalia kama akina Mwajishot baba wako na kiburi, wanafuga ndevu mingi. Ukiangalia wasanii wengine kama Size 8 pia kuna kiburi kidogo, anajipaka makeup nyingi. Ukiangalia yani wasanii, ule msanii ambaye hana makeup, hana mambo mingi, amenyenyekea ni Ringtone. So naomba tu, nataka kuambia mafans wangu na Wakenya, mna bahati sana. Ningezaliwa Uganda wangekuwa mbele yenu. Ningezaliwa Nigeria mungekuwa mnalia. Mna bahati sana nilizaliwa Kenya, na mimi nitaendelea mpaka nife, nitaendelea kuinua bendera ya Yesu. Hata shetani akinihonga, hata akinihonga namna gani, mimi siami Yesu. Yesu peke yake. Na mko na bahati sana wa Kenya. Deliverance Church. Okay, Ringtone, yule crush wako ametileta mwenyewe hapa, si hapo? Hapana, mimi sifanyi hizo. Asante sana.